katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Paulo takatifu kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutofikiri, bali kwa taratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu. Na mtu yote akiweza kuonyesha sababu ya haki, watu hawa wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa au anyamaze siku zote. Kama upingi hii ya usiku umekaa chini.